Sana TV. Alhamdulillahi Rabbil Arbab. Wa musabbibil asbab. Wa mujiris sahab. Wa muqimil hisab. وهازم الأحزاب هو الله مولانا منزل الكتاب والذي يتوب علينا مما نعصيه وهو التواب اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد إمام أهل الاقتراب وعلى آله وصحبه الموصوفين بأنهم أولو الألباب ونحن معهم وفيهم برحمة الله سبحانه وتعالى إلى يوم الحشر والمآب إخواني الفضلاء ساداتي الكرماء أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون Kwanza kabisa naanza kuihusia nafsi yangu lakini pia nizihusie nafsi zenu tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukweli wa kumcha Mabwana hakuna shortcut Hakuna njia ambazo ni za panya Eti mimi na wewe ambazo tutapitia njia hizo Zitufikishe kuingia peponi hakuna Isipokuwa shortcut na njia kama hizo ambazo zitatufikisha peponi Mabwana ni lazima kila mmoja ashikamane na kamba ya takwa Tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha Ilhali mabwana mpaka pale ambapo umauti utatulia na bila ya shaka hauko mbali ni wakati na siku yoyote umauti huo utatufikia Tumuombeni Mungu umauti ule utukute mimi na nyinyi ni miongoni mwa wale watu ambao sifa yao ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ndugu zangu tukiwa bado tuko mwishoni kabisa ya mwezi wa Rajab mwezi ambao kihisabu ni namba 7 lakini ni mwezi ambao ni ofa maalumu kwa waja wa Mwenyezi Mungu ambao ni wafuasi wa Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Leo tuna tarehe 23 na thubutu kusema hii itakuwa ni Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Rajab. Mwezi ambao maulama wameuita huu ni mwezi wa kupanda. Kila mmoja wetu yupo katika mwezi wa kupanda, ilhali amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfikishe katika mwezi wa kumwagilia maji. Mwezi wa kumwagilia maji ni mwezi wa 8 kihesabu, lakini ni mwezi wa Shaaban. Lakini pia sambamba na hilo, tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe katika mwezi wa mavuno ambao ni mwezi wa 9 mwezi wa Ramadhani. Sasa basi, hapa ni kuachie swali. Wewe ndugu yangu Muislamu, Allah kwa mapenzi yake amekuacha mpaka leo hii Ijumaa ambayo tunathubutu kusema ni ya mwisho katika mwezi wa 7. Allah amekuacha hukumpa hongo ya aina yoyote, wala hukumshawishi na chochote, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakuacha kwa mapenzi yake. Lakini ukizingatia kwamba kuna watu wamezikwa wengi tu katika mwezi huu wa Rajab, lakini pia watu wenye thamani kubwa, wenye matendo adhimu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala watu wale ashawaondoa ilhali tushawazika. Sasa ujiulize wewe na mimi, mpaka kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka leo hii tarehe 23 amekuacha, umemfanyia nini? Kakuacha labda una hongo gani? Kakuacha umemshawishi na nini? Bali tunarudi kwamba kakuacha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma zake na kwa mapenzi yake. Na inawezekana unayo uliyoyateleza mpaka leo, Allah bado amekuacha ili utubie kurudi kwake, ili akakupokee vizuri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa swali mimi na wewe tujiulize, tumefanya nini? Na ilhali leo ni Ijumaa ya mwisho kabisa hii ya mwezi wa Rajab, mwezi ambao ni miongoni mwa miezi minne mitukufu aliyoizungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kutukanya au kukataza Allah Subhanahu wa Ta'ala kusema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu ndani ya miezi hiyo mitukufu nafsi zenu, ikiwa ni mwezi huu wa Rajabu, unaofuatia ni Dhulqa'da, unaofuatia ni Dhulhijja, na unaofuatia ni Muharram. Miezi minne mitukufu au akatukataza tusifanye mambo ambayo yatapelekea tukazidhulumu nafsi zetu, ima kuziangamiza au tukazipunja kwa yale tutakayoyafanya. Ibada kwa ndugu zanguni, ikiwa tunakwenda mwishoni, na nikikumbuka hutuba yangu tu ya mwanzo wa Rajab, nilisema hivi: watu wa zamani waliopita waliwahi kuulizwa na mmoja wapo akiwa
ni imamu wa Basra, Hassan al-Basra. Wenzetu mnajipangaje kwa kukabili mwezi wa Ramadhani? Tokea lini mnajipanga na mnajiandaa ndani ya mwezi huo wa Ramadhani? Usikilize jawabu hili alilonijibu mwana wa chuoni yule, alafu ujitizame wewe na mimi, ama kwa ujumla tujitizame na sisi, tuko wapi na wapi na watu hao. Lakini tukipata bahati hiyo, tukipata jawabu, ni wajibu wetu, hatujachelewa, muda wa kuwa bado tuko hai na milango ya tauba haijafungwa, basi tufanye haraka sana kuweza kuwaiga wenzetu hao, ili na sisi tuwemo katika makundi yao waliokuwa nayo. Kadhi wa Basra alijibu kwamba sisi tunaishi na kuyaenzi mafundisho yote ya mwezi wa Ramadhani miezi sita kabla. Sisi leo tuko mwezi wa saba na tarehe ni 23. Ina maana ukiwaangalia watu wema waliopita, sasa hivi tayari wapo katika maisha hayo. Lakini wewe na mimi bado una mipango mikubwa kabisa ya kujiandaa, ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala kabla hujafika kipindi hicho, na unapanga mipango lini ukalivunje sufuria kubwa linalompa jungu. Unayo mipango hapo ulipo, unaipanga. Lakini msikize huyu kadhi wa Basra anasema kwamba sisi tulikuwa tukiukabili, tukiuenzi, lakini pia tukiishi maisha ya mwezi wa Ramadhani miezi sita kabla. Tuko hivyo, yale yote ambayo mwezi wa Ramadhani hayatakikani, ama yale yote ambayo mwezi wa Ramadhani yanatakikana miezi sita kabla, sisi tunayo hayo. Baada ya hapo anasema tunayaenzi tena na kuyaendeleza tena yale maisha ambayo tulikuwa tukiishi mwezi wa Ramadhani miezi mitano baada. Watu hawa unawakuta maisha yao yote, maisha yao yote unawakuta watu hawa ndani ya miezi mitano na miezi sita, miezi 11. Hawa watu wapo katika maisha mazuri, maisha yenye kuridhiwa na Allah, maisha ya ucha Mungu. Sasa leo sisi tuko mwezi wa 10, mwezi wa saba, na tunaimizana haya leo. Ni wazi tunasema tumechelewa kimaandalizi, lakini kwa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala bado hatujachelewa. Tunayo nafasi ya kuyaiga na kuyaenzi na pia kuingia katika mfumo wa maisha ya mwezi wa Ramadhani kabla hatujafika kesho kutu. Ndugu zangu, nimalize hutuba yangu kwa maneno sita aliyoyasema kiongozi na mwalimu wa umma huu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mtume anasema idhimanu li sittam min anfusikum adhiman lakumul janna, nidhaminini kwa nafsi zenu kila mmoja adumu na haya, ayafanye haya, aishi katika mambo haya sita, basi mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama mwenyewe anasema nitawadhamini pepo.
bimaana atakayeishi na mambo sita haya bila ya shaka, kwa mujibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, huyu atakwenda peponi. Lakini usisahau na mambo ya faradhi, usiyasahau hayo. Hapo sio kadumu na haya tu kwamba wewe ni mkweli lakini huna swala, huna chochote. Baada ya faradhi uyafanye ya faradhi, dumu ishi na mambo haya sita. Mtume anasema utakwenda peponi. Jambo la kwanza tulilolieleza, Mtume alituhimiza usduku idha haddathtu. Semeni ukweli, kuweni wa kweli katika mazungumzo yenu. Akataja jambo la pili Mtume Muhammad, wa aufu idha wa'adtu. Tekelezeni ahadi pindi pale mnapoahidi. Jambo la tatu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akasema, wa'addu idha atumintum. Rejesheni amana za watu kwa wenyewe pale mnapoaminiwa. Jambo la nne Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akasema, wahfadhu furujakum adhimanu lakumul janna. Zihfadhini tupu zenu, zistirini tupu zenu, mimi nitawadhamini pepo. Jambo la tano Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama alilolisema ni waghudhu absarakum, yainamisheni macho yenu. Adhimanu lakum aljanna, nitawadhamini nyinyi peponi. Lakini jambo la mwisho kabisa na la sita ambalo ndilo jambo alilolizungumza Mtume, Mtume alisema wakufu aidia, izuilieni mikono yenu. Adhimanu lakum aljanna, na mimi nitawadhamini pepo. Ndugu zangu, kwa haraka haraka mambo manne nilishayamaliza. Na ukiangalia haya mambo sita yote aliyozungumza Mtume, niliwaambieni mwenyewe ni muumini. Muumini ambaye anakabiliwa na jambo kubwa kabisa la mwezi wa tisa ambalo linafuata mbele yetu. Ikiwa wewe si muumini, kuanzia sasa ipandishe imani yako. Ilazimishe imani yako ipande, ili na wewe uingie katika uumini ya kuhusu haya mambo sita. Nikasema hivi, ipo hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama aliyowaambia maswahaba, jadidu imanakum, qila ya Rasulullahi kaifa nujadidu imanana. Zijadidini, zifanyeni mpya mtu kila siku imani yake, kila siku aifanye upya, kila siku. Masahaba wakamwambia Mtume Muhammad, ya Rasulullah, vipi tutafikia kuzijadidi imani zetu? Mtume akawaambia, faakthiru min qawli la ilaha illallah. Kithirisheni, kila mmoja afanye kwa wingi bila ya hisabu maalumu, kusema hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki. Hii ndio tafsiri ya la ilaha illa Allah. Hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki, au hakuna Mungu anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ni mmoja tu. Semeni maneno haya kila siku, ilhali kwamba mtu awe anaipandisha imani yake. Maanake bila imani, ndugu zangu, hatuwezi kufika mahala popote. Ukiangalia, ni imani tu ndio iliyotufikisha hapa leo. Muda huu tuko hapa tunasikizana, lakini kuna wenzetu ala habari hana, na hajui pia leo pia ni siku gani. Subhanallah, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tuepushe na hilo. Mtu hajui pia leo ni siku gani, hajui. Hiyo nayo ni imani imemfikisha hapo.
Lakini wewe na mimi tuko hapa tunasikilizana, ni imani zetu ndio zilipotufikisha hapa. Sasa tuzijadili kila siku kwa kusema la ilaha illa Allah. Fanya hayo ndiyo maneno yako bila idadi maalumu. Sema maneno hayo, utakuwa tayari umekwisha kuijadili imani yako kwa mujibu na maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndugu zangu, maneno haya aliyoyasema mtume yote yana dalaili ndani ya Qur'an. Yote sita yana dalili ndani ya Qur'ani kwa mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala kuyazungumza haya yote mambo sita. Na walillahi alhamdu, nilijaribu kudadavua vile ambavyo niliweza. Sasa leo twendeni katika jambo la tano ambalo mwenyewe mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama anasema, waghudhu absara, yainamisheni macho yenu. Mabwana, tunapoambiwa tuinamishe macho yetu ni kwamba ni lazima macho tuyakataze na kutizama sehemu zisizo stahiki. Kwa sababu inna mu'dhama an-nari min mustasghari sharar. Ule moto ule unapouona ni mkubwa sana unawaka, wewe usifikiri kwamba ndipo ulipoanzia pale. Pale sipo ulipoanzia. Moto ulianza na cheche ndogo kabisa. Cheche ndogo kabisa ndio ilianza. Hata magombano pia ya majumbani katika familia zinaanza jambo dogo tu, jambo ambalo linafikia linapuuzwa, lakini jambo lile mwisho wa siku linaweza likawagawa ndugu na familia nzima. Inna mungwa manari mi mustasghari sharari, hakika ukubwa wa moto unaouona unaanza cheche. Sasa yale macho tunapotazama ndipo panapotupelekea watu kufikia kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Utaangalia, mwisho wa kuangalia moyo utakubali na utakutuma kufanya kile ambacho kitakuwa kilichosababisha ni macho. Na sasa hivi ndugu zangu, naweza kuthubutu, macho wengi yamekufa nuru. Wengi macho yetu yamekufa nuru. Tukitoa ule uzee wa watu kutumia miwani, ni uzee sawa, lakini vijana wengi macho yamekufa nuru. Ipo sababu nayo ni kutizama yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kayaharamisha. Balil insanu ala nafsi basira, nyote hapo mna simu, ni nyote za smartphone, nyote mnazo. Tuko wachache sana simu zetu zitakazofunguliwa. Narudia, tuko wachache sana, sisemi hatupo, zitakazofunguliwa simu zetu basi zikakutwa zina wanachuoni wakubwa wakubwa, mfano wa shehe wangu yule pale, Sheikh Chizenga. Simu chache sana sana, lakini simu zetu wengi kabisa, simu zetu wengi tunayoyatazama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua, sio mimi mzungumzaye wala nyinyi mnaonisikiliza. Maana yangu nataka hapa tulipo tubadilike. Simu zetu zina mabalaa, zina matatizo, hazifai hata kidogo. Mtu anafika kwambia hapa kwenye simu ndio ninapopandisha steam hizi za kwenda wapi? Anapandisha mzuka pale, anasema anapandisha nyama pale. Anapandisha. Unatetemeka. Alafu unakwenda wapi? Sasa hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sura ya 24.
aya ya 30. Anamwambia we mtume Muhammad, kulil mu'minina, waambie hao waumini. Narudia tena, kama si muumini endelea, fungua simu, fanya unaloliweza, ila ninakuomba na kunasihi, badilika. Tunakoenda shekhe huko hakuna njia ya mkato. Kul lil mu'minina yaghuddu min absari wa yahfadhu furujahum. Ewe mtume, waambie hao waumini hao wainamishe macho yao, wainamishe macho yao, bimaana wasitizame vilivyokuwa ni haramu, watizame vilivyokuwa ni halali juu yao. Wayahfadhu furujahum, maana ya kuambia kwamba wainamishe macho yao. Unapotazama ndipo unapozalisha tatizo, na unapozalisha tatizo mara moja unakwenda kuingiza tupu katika masu ya yaghudhu min abswarihim wa yahfadhu furujahum, wahifadhi tupu zao. Mungu anasema dhalika azka lahum, hilo la kuinamisha macho yao na kuhifadhi tupu zao ndilo takaso bora kwa wao, ndilo suluhisho bora kwa wao. Inna Allaha khabirun bima yasnaun. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila ya shaka anazo habari kwa hayo mbiafanyayo, na wallahi bila ya shaka kila mmoja atakwenda kupata kinachostahiki na yeye. Tusidanganyane, tuna maneno sisi ya kikafiri ya kwamba tukisha kufa ndiyo shughuli imekwisha. Mabwana, hilo halipo, hilo halipo kabisa. Tutafufuliwa, hisabu ipo, na kila mtu atapata kinachostahiki na yeye. Mungu anasema za'ama alladhina kafaru allan yub'athu. Mwambia Muhammad, waambie kul bala, sema kwa nini bwana, wa rabbi na apa kwa bwana wangu, latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika ala Allahi yasiru. Tena mwenyewe anasema latub'athunna, mtafufuliwa, manake ni lazima mtake mstaki. Thumma latunabba'unna, kisha mtapewa habari, mzipokee msizipokee, lakini mtapewa, na kila mmoja atapata. Alipwa kila kitu tutakachofanya. Kwa hiyo mabwana, kufa kupo, wallahu khabirun bima yasnauna, Mungu anazo habari hizo msifanyazo, mkafanya siri, mkafanya dhahiri, mkajificha, msijifiche, Mungu anajua na mtalipwa. Ikarudi tena anawaambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul lil mu'minati yaghdudhna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha. Nuriyo sura ya 24, nenda kaangalie, zikikutatiza mashekhe unao kawaulize, anasemaje Mungu hapo. Mtume waambie wanawake, mambo sita haya mabwana yanamhusu mke na mume. Hake msema hapana, haya ni waumini wote, wa kiume na wa kike. What? Mambo sita haya wanatakiwa waseme kweli, waumini wa kiume na wa kike, watekeleze ahadi, waumini wa kiume na wa kike,
warudieshe amana za watu, waumini wa kike na wa kiume, wafike mahala wahifadhi tupu zao, waumini wa kike na wa kiume, wainamishe macho yao, waumini wa kike na wa kiume, na waizuie mikono yao, waumini wa kike na wa kiume. Mtume anasema adhimanu lakum rijali. Namwambia Mtume Muhammad waambie wanawake hao nao ambao ni waumini lakini yaghadhudhna min absarihinna, wayainamishe macho yao, wayahfadhna furujahunna, na wasihifadhi, wasizipeleke tu ovyo ovyo. Mwanamke amekuwa kama vile ni soko. Manake soko ni kila mtu anaingia, asiyejulikana na anayejulikana. Makamu yote hapana asifike mahala hivyo. Mwanamke ni stara kubwa na ajistiri. Wayahfadhna furujahunna wala yubdina zinatahunna, wala wasiyaonyeshe, wasiyadhihirishe mapambo yao, uzuri wa mwili wao wasiudhihirishe. Illa ma dhahara minha, isipokuwa kwa yale ambayo haya yako dhahiri, yako wazi, yaonekane, haya hayana tabu. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama anasema waghudhu absarakum adhmanu lakum aljanna. Jambo la tano, la sita na la mwisho ni wakufu aidiakum min idha'in nasi wa a'dadin nas. Tuzuieni jamani mikono yetu, tuizuie mikono yetu kutokana na kuwaudhi watu, lakini pia na kuwafanyia uadui watu kwa kutumia mikono yetu. Au anasema kwenye Qur'ani, wala tulqu aidiakum ila tahluka. Hiyo ni basi, ni Bakara hiyo. Kaangalie Mungu anasemaje kuizungumzia mikono. Kila kitu kina dalili. Maana siku hizi ukizungumza kitu lazima uwe na dalili. Kama huna dalili utaacha. Hata ukisema pia mimi naitwa Bakari Rashidi Kipitu, watu wanataka dalili. Wewe una dalili gani kama uni babako? Utoe dalili. Kwa hiyo kila kitu kina dalili. Kwa hiyo mabwana, tuizuie mikono. Almuslimu, Mtume anasema man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu haswa wa kweli ni yule ambaye wamepata salama waumini waislamu wengine, min lisanihi, kutokana na ulimi, haukumdhuru mtu kwa maneno aliyotumia, wa yadihi, pia na mkono wake haukumfanyia maudhi mtu wala kumfanyia uadui mtu. Mabwana, kuna watu mmepewa vyeo, mikono yenu imekuwa ni sababu ya kuangamiza wengine. Maana usiangalie tu, maanake mkono unaweza ukautumia kutumia kula, lakini hata pia kuishika kalamu. Kuna watu leo hii wanaoza magerezani, na ukimwangalia aliyefanya hivyo ni Muislamu, eti kwa sababu anachewa nacho na kaona kabisa huyu anakwenda gerezani, haki anayo ya kutokwenda gerezani, lakini anampeleka gerezani, lakini kwa sababu amepewa cheo kwa kutumia mkono aliokuwa na. Watu wanaoza, lakini pia wengine washakufa. Istoshe, watu mpaka sasa hivi familia pia zimekuwa ziko ndani ya shida kwa watu kutumia tu mikono yenu na ndimi zenu. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama anasema adhmanu li sitan min anfusikum adhmanu lakum aljanna. Ndugu zangu, niwahusie pamoja na kuihusia nafsi yangu, hatujachelewa, tuanze kuishi na haya mambo sita, na tufanye haya mambo sita ndiyo dira yetu na kielelezo chetu cha kukabili mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao hauko mbali, unatudia. Insha Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni mimma yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني لما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، فاستغفروه إنه الغفور الرحيم وهو البر القيم. الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم على سيدنا نبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرد. أيها الناس
ittaqullaha rabbakum wattabi'u sunnata nabiyikum wa'lamu anna taqwallahi tujibul khulud fi daril na'im wa anna ma'siyatallahi tujibul adhabal alim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad ma daratil aflaq. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad majtama fi ta'atika al-abid wal mullab. Allahumma arda an sahibi nabiyika Abi Bakr as-Siddiq at-Taqi wal hadith al-mihrab Umar ibn al-Khattab al-Faruq an-Naqi wa an jami' al-Qur'an Uthman ibn Affan al-Nurayn az-Zaki wa an bab al-ilm Ali ibn Abi Talib al-Wafi al-Radi wa an jami' as-Sahaba والتابعين وتابعي التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين. اللهم اجعل مجتمعنا هذا مجتمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معدا معصوما ولا تجعل فينا ولا في جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم في المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منه والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله تعالى أعز وأجل وأكبر والله يعلم ما تصنعون وأقم الصلاة.